Jina naitwa Kinyongo Misheke. Na leo niko hapa pande ya Nyeri. Na nimekuja kuongea na watu kidogo. At least tujue vile tutaendorse mwinajika kama Kingpin wa Mount Kenya. Kumuendorse kama Mount Kenya Kingpin, tunamuendorse kwa sababu tunaona di ako na interest. Ile interest tunaweza sema ni mtu wa Mount Kenya. Nasema hivi kwa nini? Mtu kama Gashagu ambaye anajiita, ajapewa ile endorsement kama yeye ni Kingpin wa Mount Kenya. Tushamweka nje kwa sababu tunajua kazi yake ni utapeli kwa watu wetu wa Mount Kenya. Gashagu alipewa mambo matatu na hii serikali badia ambayo yeye mwenyewe ndiye party leader wa chama yake ya UDA na ndiye mkubwa sana Mount Kenya. Lakini kupewa mambo hii mambo yake matatu, mambo ya majani, mambo ya kawa na mambo ya maziwa. Lakini sisi wakulima wa Mount Kenya tunaendelea kufivia tukisema tuko na mtu wetu katika hii serikali. So mimi naambia Maina Jenga na naambia Uhuru Mwigai Kenyatta, date 31st ambayo tumeingojea na anxiety aweze kupatia Maina Jenga kama Kingpin wetu wa Mount Kenya ili atupelekee inter zetu hata akiwa nje ya serikali. Gashagwa pia mambo ya kahawa alituambia na aliongea hadharani na tuko na record, alituambia mambo ya kahawa imejaa cartels na ataweza kuwa clash hadi wa saa hii mwaka moja na nusu ama miaka mbili naelekea, bado hatujaona vile cartels ameenda kuwa clash. So Maina Jenga, tunakuomba na tunaomba Uhuru Mwigai Kenyatta, wewe mwenyewe ulituambia uwezi tupatiana kowezi na uliweza kupatiana, so this time tunakuomba usitupatiane kwa Rigathi Gachagua. Tupatie Maina Jenga akuwe Kingpin wetu wa Mount Kenya, aweze kupiga kila kitu, aweze kutoa makatels, aweze kutupelekea interest zetu mbele. Na viongozi wetu wa Mount Kenya, Uhuru Mwigai Kenyatta tumrespect, akituendozia kama ni Maina Jenga tumshikilie sisi wetu, sisi wakazi wa hapa Mlima Kenya. Jambo la pili na ambalo ni jambo la muhimu zaidi, tumeona king amekuwa hapa, lakini ambaye ana puppet ambaye anajiita Kingpin wa Mount Kenya, sisi tukijua sisi ndio tulikrashua na wakoloni zaidi kushinda mwananchi mwingine wa Kenya, hajaongelea mambo yetu na kuipeleka hata hajapeleka petition kwa king yeye mwenyewe. Lakini kama tunaona kama ingekuwa Maina Jenga angeweza kukrash huyo king, angeweza kumuiti, angeweza kupeleka mambo yetu direct, lakini Gashagu wako pale, yeye kazi yake ni kupigwa picha na kuwa karibu na king. Hiyo ndio interest ambayo amepeleka mbele. Kitu kingine niliwaambia hii mambo ya development. Sasa hata ukiangalia hii barabara imeenda imeshikana pale na Gakere Road. Ukiangalia hii barabara za hapa Mount Kenya zimeweza kusahaulika. Tangu Uhuru Mwigai Kenyatta atoke katika mamlaka ya uongozi, tunapata hakuna project kubwa ambayo imeletwa Mount Kenya through au anajiita viongozi wetu. So tunaona hii serikali ni ya kutufinyilia hasa sisi watu wa Mount Kenya. Jambo lingine na jambo la muhimu ningeweza kuongelea hapa Mlima Kenya, tuko na kitu inaitwa youth unemployment. Hapa youth unemployment, sisi vijana wa Mount Kenya, katika manifesto ya UDA, ulisikia vijana wa bodaboda wataweza kushughulikiwa sijui akina nani. Lakini hapa Mount Kenya ni jambo la uchungu zaidi kuona sisi vijana ama watu wa Mount Kenya, sisi ndio tunapeangwa wirubalu. Sisi ndio tunapeangwa zile hasra fatwa tukafanya kazi. Lakini ukiangalia mahali kama Rift Valley hivi, unapata watu wa Rift Valley wanatolewa hapa, wanapewa scholarship, wanaenda kuongezea masomo huko majuu ama huko nchi za nje. Lakini sisi watu wa Mount Kenya tunaambiwa tugoje serikali tuipe miaka sijui ngapi, sisi ndio wa kwanza kupewa wirubaru. Na mimi sikuwa na hata William Ruto wakati alikuwa anafanya campaign akipea na wirubaru kwa Rift Valley. So sisi tumebakia watu wa kupewa mawirubaru na kitu kingine zaidi ya juu ya Kieni. Unapata hata ndio tunapata ile chakula ya msaada zaidi. So viongozi wetu wameweza kutufrustrate wote na tunawaambia hivi, 2027 God willing, God akituweka,
Mungu akitujalia hali njema ya afya na Mungu akituweka tukiwa uhai 2027, hakuna mtu ambaye amejiweka na chama ya UDA atarudi hapa Mlima Kenya. So naambia wetu wa Mount Kenya, hii chama tuliambiwa ni yetu ya UDA. Sisi tunafaa tukue na chama yetu ambayo ni Jubilee. Na naambia Uhuru Mwigai Kenyatta pia akienda kupatiana ile mantu ya kingship Mount Kenya, pia a make sure hii chama yetu ya Jubilee imeweza kurudi mahali ilikuwa. Juu hii ndio gari yetu katika kisiasa, katika share ya kitu inaitwa national development ama ile national share. Tukue na chama yetu ya Mount Kenya, na tukishapata chama yetu ya Mount Kenya ndio sisi wenyewe tutaweza kupeleka vitu kusukuma ajenda zetu za mlima kama wananchi wa hapa. Nikimalizia, nataka kuambia bila ya Mruto hivi. Wakati ulikuwa unapatiana fertilizer, ulikuwa unapelekea regions ambazo zimekuwa na zinalimwa mahindi. Ukatuambia watu wakilima mahindi bei ya unga itateremka. After mahindi imekuwa, ukasema wenye walikuwa na sufuria kwa kichwa ndio watapata hawatauzia wenye walikuwa kwa maandamano. Lakini hapa Mount Kenya atulimangi mahindi. Hapa tunafanya kitu inaitwa kilimo ya majani chai na kahawa na vitu zingine. Lakini hatujaipata, hata umetupatia hata gunia moja, mkulima moja wa kahawa. Utaijupatia fertilizer ya hapa. Mahali kama Moya kwa mfano, fertilizer kupanda mchele ni bei iko 6,000. So 6,000 hatujapata ili umetukushon. So naomba hivi, na watu wetu nataka msikie hivi. Hii serikali imekuwa ya utapeli. Na ni utapeli ambao sisi wenyewe hatugojei kuambiwa tena. Ni utapeli tunaiona hadi saa hii. So watu wetu ni wakati muhimu sana tujajaruke. Na tujue hii serikali hakuna mahali natupeleka mbali. Saa hii ukiangalia saa hii hata ukienda hapa kwa street. Na naomba muende hapa kwa street. Whatever mavijana utapata hapo bila kazi, si kumaanisha wako off ama si kumaanisha leo ni holiday. Au vijana wote ni kazi hatuna. Na siwacha niwache kusema vijana hawana kazi. Sisi hata mimi mwenyewe sina kazi. Na si ati kumaanisha sijasoma, lakini hata ile mazingira ya kufanya biashara unaona hakuna. Sasa hii unaniambia niende nifungue biashara, unaniwekea tax after tax. Nagongwa tax kutoka juu, kutoka national government naenda hadi county government. So watu wetu na wasihi, Maina Jenga akuwe kingpin wetu, atupeleke interest mbele. Huyu Gashagwa hakuna mahali atapeleka imlima. Na naambia wenye wanapiga Gashagwa waendelee kumpiga zaidi. Juu huyu mzee amekuwa hapo kama puppet. Hata umeona katika hii ziara ya King, yeye mwenyewe ametengwa kando. Lakini kutengwa kando ni kumaanisha huyu hakuna kitu anaongelea. Na nashukuru William Samoei Ruto hivi. Kwa mara yangu ya kwanza nashukuru William Samoei Ruto. Uliweza kuondolea Kenya aibu. Kuwa na Gashagwa katika pale King, kumaanisha ati ni Mount Kenya tu itapata aibu. Huyu jamaa ulichagua ni jamaa wa aibu kidogo kidogo. Na kushukuru sana wakati ulimuondoa hizo siku chache, kwa sababu mimi najua hivi. Kama angekuwa hapo from the word go, huyu jamaa angeleta aibu kidogo kidogo. Sasa hivi ulikuwa umemtuma UK. Sasa hivi nimezunguka hapa Nyeri. Nikitaka kujua kama pia wao watu wa Nyeri wanajua alikuwa anaenda kufanya nini Germany. Lakini jambo ya kushangaza ni kuwa hakuna hata mwananchi mmoja anajua ziara ya Gashagwa nje ya nchi ilikuwa gani. So sisi watu wa Mount Kenya tuna feel hii serikali atuko na atuko kabisa. So nikimalizia nasema hivi, watu wetu tujajaruke. Tuone huyu jamaa kuanzia 2007. Tumchambue, tumuanalyze na tuone kama atapeleka side nyingine mbele. Hata sisi kwa watu wa Mount Kenya hakuna mahali tuko na amani na yeye. So nawashukuru sana na Mungu awabariki.